Mungu nimesema kufika hapa, ile pesa nimepata kidogo ya kutumia kwa barabara ndio imefanya kuja kuomba hapa. Ndio sasa yenye itapatikana ingine, Mungu ni kuondoka kwenda kupona watoto wangu. Njia zote najua tafungua. Mimi naitwa Nixon Daudi Zisa, si ndio? Mimi nakaa Boseli na mimi nimezaliwa 1976, si ndio? Eh? Na nimekaa Boseli kutoka 2002. Mimi nifanyanga kazi yote ya mjengo ya kale mpaka rangi, kufungua siwenji ya kanjo. Nimeachana na bibi yangu sababu ya kuchelewa. Sasa hapo penye kukakua kanaishia watoto. Watoto mimi nikavumilia, nikapata pesa kidogo, nikapeleka watoto nyumba. Nikapeleka watoto nyumbani. Sasa watoto wanakaa na mama yangu mwenye kunizaa. I'm Victor and I've known Kalulu for a very long time. Na najua kazi anafanyanga. Okay, hizo kazi zake ndo zinamletea mapato, zinamlisha, zinamlipia nyumba. Na sana sana tunamu appreciate juu ni hard working. Haya. Kalulu nilimjua 1998, nilitoka nyumbani. Hakuwa na kazi ya kufanya, nikamchukua hapa kwangu. Nikampatia kazi ya kufanya maintenance ya choo. Kwa mwenda panguza hapa, ilianza kazi. Mimi nimejulia hiyo kazi kuosha choo Tamose exclusive. Unakumbuka? Hizo zote za green. Eh? Tule tu exclusive tu twa green ndio kupepa tunapepanga na lori, si ndio? Mimi nimetuanza tukiwa pale kwa Fida. Eh? Wakatoka hapo kwenda go down. Down. Na hapo iko na masaa. Sababu ukiingia mali uko na function. Sio kweli? Uwezi jua teacher za ngapi. Nasaingia saa moja asubuhi, si ndio? Tukua hapo mpaka saa nane ya usi mpaka ukujiwe na gari, sababu uwezi toka huko na mguu. Bado uko njilabu zenda na uko huko, wewe utakuja kwa mguu. Ni watu very few wanaweza kubali kwa hiyo kazi ya Kalulu, lakini Kalulu anieka pride yake chini na kaona tuendelee na maisha kwa hizo kazi anafanya, kaa kuosha choo, kubeba chupa kwa baa, kuendea watu vitu kadhaa na kadhaa. Yaani ni msetu anapenda kujikeep busy. Ukiniita kwako uniambie hii nyumba yangu nataka unioshee hapa, si ndio? Mimi naweza fanya. Sababu hakuna kazi kwa hiyo. Naweza chukua kazi, utakula nini? Utakula mawe. Lazima kuna nini? Itakuwa timetable. Ni kweli? Mungu akikupata kwa njia pale akwambia hapana. Hii mtungi yangu nipelekee pale steji pale wayaki wewe, si ndio? Ndio nichukue ngazi. Utakata. Wewe kata ni kweli? Pita hapo mrudishie mtungi yake. Kuja hapo upatane na mwingine. Mwingine akwambia hapa bado niko na kazi, si ndio? Tolei takataka iko hapa. Bado sili pesa. Ukipita kwa hii njia utapata watu wengi wanakuhitaji. Vijana wengi siku hizi wanachagua works juu. Okay. For example, au chagua wakso wanataka ngele job rahisi. Yani something easy. Yani ile tu ikam tu hapo hapo. Wataka ngi kusweat. Unaona mtu kaka Lulu lazima sweat. Aingie hapo kwa hiyo shonde. Aioshe. Sazimina hata anayoshanga bila gloves. Na cheki. So, si watu wengi wanaweza fanya hiyo kitu Kalulu wanafanya. Utaona pia ni kitu ati ni dirtiness, najua. Waacha kuchagua kazi kwa sababu hasa hiyo wanasema hiyo kazi Kalulu wanafanyanga ni chafu na ndio inalisha Kalulu na watoto wake na familia yake. Kwa siku mimi naunanga 800. Asubuhi mkunywa chai, chai ni mbao. Haya. Chapati ni mbao, hiyo ni 40. Kupita kwa haya. Hakuna mtu. Weka nini? Kwa chakula. Saa saba niite. Kupitia ile mtaro. So unajua ile ofisi zetu, si ndio? Kitoko kidogo, si ndio? Dereva ni ukipiga kushika mfuko, unazidi kwa ni 800. Imekuwa karatasi. Imekuwa ile pesa ya nini? Hii imekuja ya saa hii. Hii haina picha ya mtu. Kesho ukitoka tena, si ndio? Hakuna mahali unaenda. Unapitia basi tu.
Napitia pale unasema acha nichukue kamnyeso kamoja kidogo hapa. Kamnyo moja 20 sio? Nitoe akili. Ndio nene nione kama nitafunguliwa Mungu atanifungulia nje nyingine pale. Ukuta kote kumefungana. Na sasa hiyo rejea 200 umeshatoa tayari. Si umebaki na 200. Kifika lapo uje kula lunch. Yaani asubuhi. After 2 minutes. Piga kona. Kifika jioni ndio tutakuja kupatana na wewe pale mbezi. Sina ndururu hata moja. Yeah? Na kuomba hata shilingi 10 ya kwenda kununua chapati. Rabu yuu kwa sitwa ni Yesu Kristo jazi onda utupingu ya si onda si omandi onalame kwa mzini uzungu mwita nyakwa onazuzu wake ulo mchaite na mambulada make onda matupe mepala mae na inge matano na mudhano lakini hithi ene nae etuwa na mudhano wa omombe lakini kwa sitwa ni Yesu Kristo tuimina na kwekia amen.